halmashauri ya mji wa geita yenye jumla ya kata kumi na tatu ambapo mpaka sasa tayari kata sita zina shule za kidato cha tano na sita ikiwemo ile ya kasamwa ambapo inaelezwa kuwa uwepo wa shule hizo unatarajiwa kuchagiza viwango vya ufaulu kama inavyoelezwa na kaimu afisa elimu sekondari halmashauri ya mji wa geita Mohamed halfan na mkuu wa shule hiyo ya kasamwa agnes busanji lakini malengo hasa tuwe na mikondo mitatu mikondo miwili ya science, mkondo mmoja wa sanaa kwa hiyo hicho ndicho ambao tulikuwa tumeplani na ndio tunachokifanya lakini paka kufikia mwaka 2018 tayari tumemaliza ujenzi huo ambao tuliuanza mwaka 2016. mahala endapo watakapoanza kidato cha tano na cha sita tutapata pia msaada kwa hao wengine wa olevo watakuwa wakiwasaidia katika masomo yao kwa njia moja au nyingine hiyo tunategemea pia ufaulu wa elimu hata kwa hawa kidato cha chini utakuwa ni mzuri mkuu wa mkoa wa geita mhandisi robert gabriel anasema uboreshaji wa elimu katika mkoa wake umekuwa ajenda muhimu inayopewa kipaumbele ambapo mpaka sasa tayari wamekamilisha ujenzi wa miundombinu muhimu ikiwemo vyumba vya madarasa katika baadhi ya kata na pia kwa mwaka huu tuna uwekezaji mkubwa mno zaidi pia kwenye vyumba vya madarasa hivyo tayari navyovizungumza ni jitihada kubwa za wananchi lakini kuna fedha pia tumetenga zaidi ya bilioni moja ambazo zitakwenda kukamilisha miradi mikubwa ya elimu ikiwemo na nyumba za kisasa za waalimu mpaka pale tumeshakamilisha ujenzi wa bwalo moja la kisasa lenye uwezo wa kukaa wanafunzi zaidi ya mia tatu lakini vile, vile tuna bweni moja ambalo lina vitanda 68 na na vitanda, na na vitanda vimeshanuliwa viko pale na vile vile tumeweza kujenga madarasa ya kisasa mawili na ofisi moja kwa ya 344. mkoa wa geita ni miongoni mwa mikoa ambayo ilitajwa na waziri mkuu akiwa mkoani geita kuwa inaongoza kwa kuwa na utoro wa wanafunzi ambapo tayari kamati maalum imeundwa na mkuu wa mkoa huo kufuatilia jambo hili jamila omar c